mzuri kufafanua maneno ya ilivyo kwa sababu hiyo ndio mwenye shamba anaitwa Bwana Kanyiri. And it's a friend of mine. Amenikondesha hiyo shamba for up to 5 years. Nianza 2018. And nimekuwa nikilima all through, nalikuwa sina shida. Lakini sasa jana nilipitia hapo kwa sababu hiyo shamba imechelewa kwa kulimwa. Nikasema tractor iende leo na iende ianze kulima. Na nikaenda kuangalia wakilima walikuwa wanalima hata kama zifika, lakini mimi kufika watu zaidi ya 50 na mapanga na shoka na nini walikuwa wanataka kuniua. So ukiangalia mzuri ni kitu ilikuwa na mpango na ni kitu walijua ninakuja hapo kwa nili kwa shamba. Na ni ajabu sana kwa sababu kama hatuwezi kukubali kutumia sheria na kuheshimu, kwa sababu kama kungekuwa na dispute wangefanya hiyo dispute na mwenye shamba. Mimi hakuna pahali ningekuwa ninakujia kwa sababu hiyo shamba. Documents za mwenyewe, title deed ya mwenyewe, na yeye mwenyewe pia alinunua hiyo shamba miaka mingi iliyopita. Lakini ni wazi hata ukiangalia kwa clip, Mungu ni mwema kwa sababu wangeniua. Utaweza kuona hata shoka ikichukuliwa juu kuweza kunikata. Lakini Mungu ni mwema. Mmoja wao ambaye si elewi, lakini polisi wataangalia hiyo maneno wajue, anasema ndio alikinga mimi kukatwa na shoka. Nilipiga risasi nikijikinga nikiwa nakatwa na shoka ambayo inaonekana. Sasa sijui kama ni mmoja alikuwa na shoka ama ni yeye alikuwa na defend mimi, siwezi kuelewa kwa uzuri. Lakini kitu ambaye ningesema ni mambo ya social media na fitina na ubaya wa watu ya roho. Ninaona kwa social media akiandika mambo ambayo haeleweki. Hajui jina ya shamba, hajui mwenye shamba ni nani. Why can't you investigate first? Ndio peana mambo kamili. Hata mambo ya media wengi wamenipigia nimwambia go to the police. Police are investigating, they can give you the details and information. Sasa hii mambo mingi ya ubaya ya roho, fitina, kushambuliana kwa uongo, I think we are not going in the right direction na watu ya media. Lakini ni mzuri unaweza kuelewa roho za watu na ni watu gani wako nyuma ya hiyo maneno. Na mimi sina ubaya na mtu. Mimi shamba nalima yangu na nalima ya kukomboa. Na hiyo ndio imeleta hiyo faraka zote. Lakini serikali itachunguza mambo yake. Kama mimi singeweza kujidefend, I think leo ungekuwa nazunguza mambo ya kitu kingine. Ukiangalia hiyo shoka na mapanga, ile ilikuwa iko na mawe. Walinipiga mwili wakiwa kando kando na mawe wengi sana. Lakini Mungu ni mwema. Nimeenda hospitali, nimeweza kutibiwa na ni mkono wangu tu mmoja umeumia sana pale walikonga mimi na mawe. Kuna ndani mishipa ambaye ilikuwa imekuwa na shida, lakini nitaendelea na dawa. Na nimetibiwa na nimeambiwa niwe na rest ya hii mkono for about 2-3 weeks. So mimi niko sawa na sina ubaya. Na polisi walipokuja, shamba imeendelea kulimwa, shamba imemalizika kulimwa. So we are just going to continue kwa kuweza kulipa. Na tuwezi kukataza ile watu wataka kuongea mambo hiyo wataka kuongea. Let them talk, let them say what they want, but there is law na kuna sheria ya kuweza kufuatilia. Everybody must be protected. Kila mtu lazima awe protected. And everybody should also protect himself kama umekuwa attacked. That's what I can say for now.